Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream again. My name is the Luck Mom Debra Yanchoka. In case you are seeing me for the very first time, and I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. Maybe you are very sick, you are being forced to work. You can just reach me out. So I was trying at 11, we wanted to do a show with Rose, but as you understand, Facebook iko na matatizo yake. But I know she has just, at least imekua on her side, haikuwa sawa, but saizi nadhani iko sawa. So tunataka kuanza show. Rose is a caregiver in Saudi Arabia, and I just wanted her to share to us the challenges caregivers face, because for me, I've been creating awareness on maids, because I was just a full-time maid, and now Rose, yeye ni full-time caregiver. Tunataka atueleze how is life there. Rose, kama umeingia sasa, you can write hi here, ni kuone, ndio at least watu waweze kujua. Yes. Rose Kwamboka, already she's here. Ako hapa, na ukisikia kama kuti Rose uniambie. Tuirekebishe. Rose amepatikana kwa sasa. And I'm very happy because tunataka kufunzana. Aha. Rose. Yes, yes. Karibu sana. Unanisikia? Isika. Isika. Unanisikia vizuri? Yeah. Karibu sana kwa show, Rose. Nataka ujiintroduce. Nimekupatia uwanja. Mimi siongei sana leo because sasa wewe ndio mgeni wetu wa leo. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Rose Kwamboka Muraru. Kwetu ni Bumachoge. Nimeoreka South Mugirang. Mbunge wangu anaitwa Usoro. Yeah, nampenda sana yu mbunge. Umemwita aje? Anaitwa Usoro. Asista wangu anaitwa Dennis Kerenzi. Mtu wangu anaitwa Jackson Omono. Unawapenda watu wote wa hiyo Kenyoro? Nawapenda sana, nataka katika kitenga wote, nataka sababu kitu. Wewe naona unapenda watu wa nyumbani kweli. Napenda sana. Napenda sana. Tumekukaribisha sana kwa show. Ninajua wewe kuna wenye wakujui, but mimi nakujua as my personal friend. Tumekuwa marafiki sana. Najua unafanya kazi ya caregiving. Unafanya kazi ya caregiving na uko na experience sana. Yenye hata mimi sitaki kuongeza, nataka utuambie hii kazi ya caregiving unaiona aje. Nimekuona pale TikTok, uko na furaha, unaonyesha kazi yako vile unafanya. Wewe umefika. Wewe ni ule mwenye unaombeanga chakula mapema, ukishapika lazima uombee. So, watu wakikuona unang'ara sawa sawa na huko Saudi Arabia. Hebu jaribu kutuelezea huyu Rose anafanya hii kazi ya caregiving, unafanya kazi ya aina gani? Asante sana. Huku nilikuja na 2021. Nikakuja ni kama ninaogopa, nikaambiwa kuongea kubaya. Wananyonyesha ungua. Unakuliwa na maungwa. Niliambiwa mambo mingi. Lakini penye niliingia hivi nikaogopa mwezi mmoja. Maidia kwa wangu. Hata kama watuwa wabaya, kuwa wabaya, kuwa suri. Na wakuna roa yao moja. Au watu unaona kaa wakuna wiku wakuna wiku. Chakula wanapika vizuri. Na wakuna roa safi sana ya kutatulia watoto yao. Na ukifika huku kufi ya kwanza mwesu wa kwanza wa pili wa tatu wa nyingi kwa chungu.
nyumbani tulikuwa tunakula mapera kitu mingi miwa yani hakuna kitu na kuna sana. So ukifika huko miezi ya tatu hakuna kuenda choo, ni kawaida. Hakuna tuminyoa itasikia chakula ya hii. Na Mwarabu akikuwa chakula na kupea kadogo kama uko na roho mbaya utalia tu kukura. Vile wewe uko umeng'ara hivi, umekuwa mzito, ulikuwa unapewa chakula kidogo kweli Rose? Mimi nilikuwa hapa nikakula kwa watu kumuoga. Nilikuja nikawaambia mimi nimekula chakula. Nikipewa chakula kidogo ninamwambia madamu, wakaniwekea sinisia niokoge mimi nitakula tu kwa sababu. Na ninamwambia madamu kama kitu itakuwa ni ya kukula, hiyo itaeleweka tu. Hawata wataka mtu muoga. Wanataka tu akikukosea unamkalika kile unamwongelea. Mkiongea na yeye utafanya kazi yako vizuri sana. Kama ni mbaya unamwambia hapa ni mbaya. Ilikuja hapa hata kuja hapa alimwambia huyu mwanamume mtaelewana kweli na ni kisirani gani? Kisirani. Nikasema kitu ya kwanza ni maombi. Napiga magoti kioni na naomba kwa wangu. Naambia Mungu nikuze roho. Nione mmoja wao kwa familia yao. Amen. Na kikuta huko anaangalia. Yaani anapenda kumwangalia kila mahali kwenye niko. Nikiingia kwa room, mimi na stima ya hii. Kitu ya kwanza unafaa kuingia kwa Mungu ambaye anapenda nini? Anapenda nini? Kuna mahali anaweza penda kama anataka kitoka huko anaingia kwa kitu apate kama huko kuna kustaa. Na kitchen. Na hao watu wanachoa wanapenda kuosha miguu mahali wanakula sana. Kwa singi hapo hapo ndio wanaosha tu na wanawabrashia. Anaamka mguu kidogo ndio nilianguka nikaanguka. Hawa watu wanapenda mtu mwenye makielewa. Ukikuja mtu wa kwanza wa pili hata anakusoma kama wewe ni mwoga ama wewe ni mwerevu. Aha. Na mimi kitu ya kwanza nilikuja nikamwambia mimi natoa madau mimi na sio kusoma. Lakini kazi ninachua kufanya. Sasa madamu wangu akaelewa. Basi kidogo nikatua Kiarabu. Sasa kasi yangu sasa ninachapa mimi na nipanga mama mama mzee. Na namwekea pambas. Napenda sana kasi yangu. Nikiamka asubuhi, mama anatolewa kwa kitanda kwa kitanda. Nimpeleke nimuoshe niweke kitanda nimpandishe kitu kwa kitanda. Niweke nimpeleke huko nje. Nina tena kitu kingine kana pe atendanga kumtangia kidogo anacheza. Nataka maybe watazamaji wanaweza kuwa wajui hili. Ulikuwa umeishi na yeye hospitali karibu miezi ngapi hivi? Niliishi hospitali miezi sita. 6 months uko hospitali. Huyu mama hakuwa anataka nimwangalie wako. Lakini alikuja akachua mimi simu mbaya. Ninampeleka kwa pafu na mwasha na pafu. Wasichana wake wakipika, unajua unaelewa kazi yako, lakini bali tu wewe fanya ukiona Mungu na ukishukuru na ukisema sana. Na Kenya wanakufanya tu wewe unaambia sana. Uvumilivu huku ni uvumilivu. Usipokuwa na roho ya kuvumilia
na ujue kitu gani kilikuwa Kenya. Hiyo tu peke yake unasafanya kila siku. Ukishajua kitu ilikutoa nyumbani na upende kazi kuna wakati ulikuwa pale hospitali, mgonjwa wako anapewa dawa na hospitali ile ya daktari, alafu mwingine anakuja anampea ya nyumbani. Ilikuwa ni kama changamoto kwako, maybe naweza taka uongelelee hiyo kitu kidogo. Ndienda hospitali. Hiyo mama alikuwa kuna mtoto mmoja alikuwa anakuja hospitali wa alikuwa anamuita mtoto wake akati mtoto wa ndugu yake. Sasa akikuja kutoka nje anakuta na madawa. Anapea mama analala kwa watoto wake wakikuja ile masaa ile mtoto kumuona anapata mama amelala nikasema sasa leo wewe mata kuamkia kuja leo akakuja na hiyo madawa kama sikuwa anajua kizungu nikoroga nikamuulia madawa kwa nini unaleta madawa kutoka ile kutoka mama ati akaniambia business. Nikamwambia nikakuja kama huyu mama nikapata pesa na kuambia huyu mama aliniogopa. Tangu hiyo siku alikuwa akanipenda sana mpaka wakaniongeza mshahara. Good job. Sasa hapo nilikuuliza hiyo swali kwa sababu unajua kuna watu wanaweza kuwa na hiyo challenge. Uko na mgonjwa wako, mtu anakuja na dawa zingine anampatia. Unajua kuna watu, kuna wagonjwa wengine wanakufia mikononi mwa wafanyikazi. So na ujui huyu mtu alikuwa na intention gani? Kwa sababu anakuja na dawa zake na daktari amekupea zake na wewe ndio uko hospitali na huyu mgonjwa. So alikuwa na intention mbaya kwa sababu wakati watu wanakuja kumuona anajua tu hawataongea na yeye atakuwa amelala. So lakini ulikuwa mwerevu sana na ninakupenda kwa sababu ya hiyo, na nilisema nikipata time I'll give you nitakupea platform uelezee watu wenye wanafanya care giving, kwa sababu Rose alikaa hospitali 6 good months anachunga huyo mama. So vile huyo alikuwa anapeana hizo dawa, Rose alimchukua video. By the way, ulichukua video na iko against tu kuchukua, lakini wale walikuambia ukiona akimpea hizo dawa, jua Rose alikuwa anawaambia anampea dawa lakini yule mama anakataa. Sasa Rose akasimama akamchukua video, ama mimi nasema zangu nimchukua kiki wakati anampea hiyo dawa. Watoto wake wakakuja nikawaambia mama usiku alikuwa anaongea usiku. Lakini sasa hivi penye mmekuja mama anampeana hiyo dawa. Mpaka huyo mzee akaenda akamkata. Huyo mama akakataa kabisa, kuna kitu alikuwa anasikia dawa. Na nikwambie changamoto tena, huyo mama alikuwa anataka niende kwake kufanya kazi. Walikuwa wana siku ya pili huyu mama akaniambia tunaenda safari. Kumbe tunaenda kwa huyu mama. Kufika kwake nikapigia madamu wangu pili kama mimi nenda kuoga. Nikatoka nje kutoka nikikuwa. Sasa hiyo siku ya huyu mama alikuwa anataka na hiyo siku hiyo. Tangu hiyo siku hiyo mama alipona kabisa katika jina la Yesu na shukrani. Amen. Ni venye tu hiyo kwamba pia kutumia kwa watu wa kuteka. Hii ni mimi ni kwamba shida yao kutumia kwamba. Lakini ni lakini kuna wakati tulikuwa tunaongea na wewe unaniambia salimia huyu mama anapenda kusalimia watu kweli, I saw her na alikuwa lively. Yaani nimefurahishwa tu na ile kazi ambayo unafanya, na nilikuwa nataka watu walikuwa nasema oh, lakini mama anapenda kuleta vitu mbaya mbaya, but nikaambia watu ukiwa na kitu mzuri tutakupea chance uelezea, because Rose nyinyi hamjawahi muona, mimi ninaongeanga na Rose like every day, lazima tuongee naye kila siku inaishaka kweli kabla hatujaongea. Tunaongea naye kwa sababu yaani nina learn na yeye na vile anapenda kazi yake. So Rose, tumekuona pale TikTok. Wewe uko nchi yako, baadaye mtu hawezi jua uko Saudi Arabia, uko tu kwa world yako. Naweza nataka kuambia watu at least utuelezee, nao tumesikia unapenda kazi yako. Ni nini ilikufanya ukasema kwanza
tuambie kwanza vile unajiita TikTok mwanzo, because utanipea link, nitashare link yako after the show. At least uambie watu vile una feel free. Uko na videos zingine pale, mtu akiwatch anashangaa, wow, huyu ako golf kweli. Hapo ninataka pia utuelezee kidogo. Niko TikTok, naitwa Rose Kwamboka. Mimi sijifiki majina yangu. Kuna mtu anajifika majina yake. Kuna uongo wake. Mimi sikuwa najua TikTok. Pati nilifunguliwa tu nilikuambia nilikuja sauti nilikuwa sikia kitu, lakini nilikuwa nimejua kila kitu. Niliingia nikaambia wamama wetu hata yaani kitu ya kuwa mvumilivu. Ukikuwa na roho mbaya roho kidogo hawezi kutoa sauti. Sauti inataka mtu mvumilivu. Ukivumilia utatoboa. Sauti ukifumilia utatoboa. Na ufuku ya kwanza ujue ukuja nini. Juu, utaweza kuja sauti ya unafika. Kuna siku mingi nimeona hapa sauti ya. Kuna siku mingi nimeona sauti. Lakini sauti ya ukuwa mvumilivu. Utatoboa maisha yako kwa mtaikua sawa. Ndio nataka, kujaribu watu kuwaonyesha, kwa sababu maybe kuna some of the videos umefanya. Saa zingine watu kuna wenye wanataka kulani, kuna watu wana... Hiyo ni yenye nimeongea umu, kama wenye wanafanya kwenye anakuja Saudi Arabia, akiulize vitu tatu, ni mvumilivu, ama ni yule anapewa chakula na kaka. Ukwe mvumilivu. Huku ni kuvumilia. Usiona mtu ametoa pesa hapa ameenda amejenga nyumbani uone ni mchezo. Sio mchezo. Kuvumilia. Rose, nataka unyamaze. Niweke hii video yako watu wasikie. Unajua wewe uwezi fanya kazi gari, tafadhali usikuje Saudi. Ama msichana mwenye anaachia bwana mtoto anatoroka hadi Saudi iko. Itakuramba mazi. Huku unataka mtu mama mwenye amerefuka na mama mwenye tamba shida. Hadi msichana anafanya kaka mfumo unasema acha niende Saudi. Saudi sio kusudi, sio mchezo. Sio mchezo Saudi. Uishi na watu mpaka umalize miaka 2. Madharau yenye wanakuonyesha ni mbaya sana. Kwanza ukuje upate mama, mama mwenye anawekewa pampas, itakukapa. Juu akinuka, wewe ndio unaulishwa. Sasa hivi unakula unaambiwa aende upatilize mama. Kama wewe si mwerevu, kama wewe si mfumilivu, tafakari wasichana wetu msikuje. Ufanye tu vya. Okay, Rose. Nilitaka kuonyesha watu, huyu anaitwa Rose Kwamboka pale TikTok. Anaitwa Rose Kwamboka 89 pale TikTok. Na amepeana tu mafundisho sana sana. Ni vizuri ukiona mwenzako wako na kipale anaweza inua wenzake, ni vizuri tunainuana. So I was like, mimi na create awareness about golf, lakini kuna mama anapenda kazi yake sana sana na lazima nimpatie platform, lazima tuambie vile anafanya kazi. I'm going to share her links like every day. Mwenye anataka mafundisho anapata pale. Rose, kuna mali umesema mtu wa form 4 anaenda kufanya kazi golf. Mtoto mdogo, unajua hiyo ni mtoto mdogo au ni watoto hao wetu wenye tunalea? Mtu amemaliza form 4. Hebu ambia, tupatie tofauti ya mtu mwenye ako form 4 na mama kama wewe kubadilisha pampers. Kuna tofauti gani hapo? Hapo ninataka ueleze at least wale wasichana wadogo waelewe. Kitu kingine tunaambia wasichana form 4. Hawezi badilisha mama kama mama kama mtoto. Huyu mama anabadilisha kitu cha kwanza, harufu ako nayo msichana hawezi kumwambia. Sisi tunafumilia kwa sababu mimi ninafumilia kwa sababu ninakuwa mimi na watoto wanasoma wanakula niko na wazazi wangu wanataka mahitaji hata niwafanyie kitu kimoja kwa wengine.
msichana amefanya form 4 hawezi kuvumilia. Hawezi kuvumilia msichana amefanya. Hawezi kuvumilia msichana amefanya form 4. Tu unaona yeye amesoma. Unaona yeye amesoma akapata maisha. Atakuwa maana ya maisha. Maana ya maisha. Hajapitia shida. Wamama wakubwa na sio wasichana wadogo. Kwa hii video umesema mtu asiachie bwana yake mtoto aende Saudi Arabia. Mtoto wa aina gani? Age gani? Kuna watu wamesema wanaacha watoto kwa mama. Haya, msichana. Msichana, udhani mtu anayekutuma mtu ameoleka, amesaa kama mtoto kama mmoja. Wakikosana na bwana yake anasema ah kwani iko nini wacha niende Saudi akitamuramba huyu baada hajajua kidogo unaona ndio mtu ameacha nyumba hata Mungu anamurani sasa anaenda anapata mali papa ya juu akitoka Kenya akiwa salama inataka utoke Kenya umetoka ukiwa sawa mumeelewana Je, nasema wasichana huku sana ufundi sana kwa wasichana wadogo. Huwa wajibu kumbia. Unaona sasa msichana unaona mwingine cha mwingine cha pia. Yana utaona atikunyuma hivi katika atakula tunakula. Msichana atajua atajua. Mimi naangalia huyu madamu huyu. Mimi niko njaa. Msichana atajua kumwangalia. Anaogopa anajikunja anasema laki mama ameninyima chakula. Hata hajaomba madako anasema wameninyima chakula mimi sijui nisijitakaa hapa. Hivyo ndio wanakujaga kwa hiyo. Anaanza kulia kupiga masimu. Hapa sikai. Na kitu kingine. Na kitu kingine. Huku. Huku. Nikufungulia. Kuangalia mwanaume wa Mwarabu. Hawataki mse wao angaliwe. Alafu msichana akikuja hapa anakula, anaanza kumetameta, anaanza kuangalia kama mbuzi nataka kumkuramba masikio. Na wewe vile umemetameta hivyo, ukiangalia watoto wako nini itafanyika? Mimi sitakangi mchezo. Mimi hata siku moja alikuja ameniangalia kwa nini atiniamke. Kitanda yangu nilikipatilisha kikaangalia kwa mlango. Taki ujinga mimi. Mimi nilikuwa hata hiyo ndio nafanya. Hata hiyo ndio nafanya na nipenda sana. Mimi nitakuwa napiga makofi najua kuna wengine wanapiga makofi na mimi. Unasikia? Unaona mama bila kanisa hivi. Nilikuja huko nikaikuta mimi kanikajua mimi kanikumbuka hapa. Huku kaja kinandeta hapa nikikwambia kuambia mama mtoto huko hata wewe wamepunguza manyege. Wewe umepunguza manyege ukienda Kenya itakuwa sawa. Lakini ukije kama uko na manyege sako na manyege sako huko. Wewe kuisha. Itakuramba. Itakuramba. Yeah. At least ninapata ule mwana. Kuna nikwambia kama kuna msichana mwingine la yangu alikuja huko. Alibadilishwa nyumba. Nyumba ya kwanza. Wakaenda na Waititu. Waititu wakajua madamu wake amekuwa amekuwa. Na huko Kenya alienda tena mwingine. Mwisho. Kwa hata amerudishwa Kenya. Unaona sasa amepata pesa. Hakuna. Wasichana wanakuja huko wengi mwenyewe. Wanashindwa na So mtu aache nyege zake nyumbani mwanzo ama amalize nyege ndio aende kazi. Ukiwa na nyege sauti ya kwanza kaini ni hapa ndani. Iko na kijana, daktari, waimu, kai mama yao, wameenda maombi. Mimi wanachuanga sitakangi ujinga. So leo ndio unawa guide tu wajue tu kitu inafaa kufanywa. Yeah.
Mimi hata siogopi kumusaa kisiyo, hata nimeenda kufanya kini wakiwa. Wako, na ninajua tu mimi ni Mkenya. Pamoja kanitia selfie na sakarisa mbaya sana. Hata wanachua. Hii statu uchinga. Pia kuna watu na wadogo wanacheza na vijana wa bosses. Alafu mtu anafikiri atakuwa kijana na hata kumtakia na hata kusema ati ako sawa. Kibaya kabisa, kitakuramba, kitamuramba. Hakuna kitu wanakataa kumtakia mtoto wake ama mzee. Ama mzee. Mimi na namba zao, WhatsApp yangu. Mtu mwenye tunaongea kwa peke yake mimi. Juu niliona simu yangu ikipigwa hivi, anaangalia ikiwa mgeni mgeni. Nikajua wewe, najua dawa yako. Mimi hakuna kitu tunaongea na mtu kwa simu ama watoto wako, ni mama peke yake. Ni mama peke yake. Sawa kabisa sasa. Niko sawa kabisa na ninashukuru, naomba Mungu niambie Mungu asante. Mali sasa utarudi amenitoa. Utarudi nyumbani ama unataka kukaa hapo uende kumeta meta? Ah, huku nitafanya kazi kwanza. So kwa sababu mimi nataka kukuambia, kwa sababu ukirudi nyumbani saa hizi unajua miaka inaenda kupungua, saa zingine utapata. Miaka yangu inataka kukataa. Nataka tu nifanye kazi kwa watanikataa, wamenipenda sana, nitengeneze pesa. Nikikuja laki mama nikuja hata nikunulie kasoko. Hiyo nitangoja sana. Nitangoja sana. Kitu kingine kwenye ninaambia kukulea. Nataka kama utakuwa unapata nafasi at least unakuja unafunza. Unajua sasa sisi tunataka tusikie watu kwa ground. Okay, Kenya ni mara wa mwanangu wenye amekuja lakali. Kama umepata nafasi kidogo, jengea msafi wako hata kanyumba kadogo. Pepa msalaba wa familia yenu kidogo. Saidia familia yenu tafadhali, usiwatupe. Kama mimi nilichukua kijana wetu nimemweka, nimeenda nimemlipia na kupeleka Katari na ako kazi. Sasa hapo nimesaidia wasasi. Kabisa. Kwa sababu kuna wengine unapata mtu anaanza kusaidia boyfriend anasahau familia yake, si ndio? Unapata na mtu online unasahau familia. Una familia yako inahangaika, unasaidia stranger wa online. Mimi nakuambia sitaki mjinga wa online. Watu mimi ni mama, mimi si msichana. Mimi mtu anaingilia wanaingilia kwa mimi yangu, naambia mimi si msichana. Akikusa juu ya pesa na mbolo. Kati mambo yake. Mimi niko na mzee. Mimi ni shosho. Nimewacha kwa wamama. Mimi ni shosho sahi.